Kinachofuata sasa ni kutengeneza hii header. Of course hii hapa ambayo ina picha ni navigation header ambayo itakuwa juu, lakini zile items tulizotengeneza zitakuwa chini. Kwenye website zinatumika tagi mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza kuistructure ile web page. Of course kuna tagi kwa ajili ya heading, kuna tagi kwa ajili ya article, kuna tagi kwa ajili ya footer, then kuna tagi kwa ajili ya content. Hizo ni tags. Lakini huku tunatumia widgets. Widgets hizi ni just a layout ambazo zina structure sasa ile page yetu au fragment vipi itaonekana. So kila widget ina tabia zake, na kadri ambavyo utakuwa unaendelea kutengeneza program zako utakuja kugundua kwamba kila widget ina tabia zake. So kuna widget ya kwanza hii hapa inaitwa ni constraint. Ni widget of course, lakini ni layout. Layout ni kama vile ni framework fulani, kama template tunaweza kusema, ambapo sasa ndani yake utaweza kuweka vitu vyako. Ni kama website of course. Unapotengeneza page ya HTML ni lazima zile content ziwe ndani ya body, ndani ya body au ziwe ndani ya pengine ya content au ya article au ndani ya footer au ndani ya header, vyovyote utakavyoamua content uziweke wapi. Sasa ile body kwenye website ni kama vile tunasema sasa ni widget au ni layout ambayo ndani yake kuna vitu utaviweka ndani ya body ya namna ile. So katika Android tunaziita ni layout au ni widget. Sasa zipo layout za aina nyingi kwenye Android. So ya kwanza ni hii hapa, inaitwa ni constraint layout, na mara nyingi watengenezaji wa program za Android wanaitumia hii ambayo ni constraint, kwa sababu hii ni responsive. Ili program itakavyoonekana kwenye simu ya mkononi ndogo sana, smartphone ndogo sana, haitaathiriwa na muonekano. Zile content zitafinywa kufiti na ile smartphone. Ndio maana responsive. Ukienda katika tablet, zile simu za mkononi ambazo ni tablet kubwa, maana yake sasa zile content zita expand na kuwa kubwa, yani zinajirisize kulingana na simu ya mkononi ilivyo. Ndio maana ya nini? Maana ya constraint layout. So kwa sisi sasa hapa tutatumia layout moja inaitwa ni linear. Linear layout of course inazipanga zile content linear, yani moja badala ya nyingine, kitoka moja inafuata nyingine. So nitafuta hichi kipande ambacho kinaanzia constraint layout, widget constraint, hichi kipande peke yake. So nitakifuta hiki. So nikikifuta of course italeta errors kama hivyo, no problem. Nitaandika elo kubwa ili kuipata linear. Kumbuka hii ni programming language na ni case sensitive. So nikiandika elo tu yenyewe itanimalizia kwamba hiyo unaitafuta wewe, hiyo ni linear layout. So hata nikimalizia no problem, nitakuja kuichagua hii hapa linear layout. So nikishaichagua linear inaweza ikawa katika maumbile mawili, ikazipanga content zako kutoka kulia kwenda kushoto, yani horizontally, au kutoka juu kwenda chini, yani vertically. Sasa mimi nataka hii iwe vertically, content zijipange kutoka juu kwenda chini. So lazima utumie orientation ndio unajua kuchagua nini, vertical. Then width, kumbuka hapa hii navigation header imeishia hapa, alafu hizi items zimeanzia hapa zimeenda mpaka chini. So manake urefu wake haujafika mpaka chini, kuna somewhere umeishia katikati hapa, unaona imeishia katikati. So manake urefu haujaenda full mpaka chini, kuna limitation imewekwa ya urefu. So mimi nakuja hapa kwenye layout, hizi zinaitwa ni attributes. Of course hii ni just like a tag ambayo ina define nini anaenda kutengeneza, lakini hizi hapa ni just an attributes, layout, width, orientation, height, hizi ni attributes. Then ndani ya attributes kuna value, hizi zinaitwa ni value. Sasa huo urefu weje? Match parent maana yake ni urefu wote kutoka kushoto kwenda kulia inaenea port, ndio maana ya match parent. Then urefu ambao kwamba huu nikisema match parent ni urefu ambao utaenea kote kutoka juu kwenda chini. Sasa mimi value nitakaoiweka hapa nitasema urefu uwe ni 300. So huku mara nyingi tunatumia DP. Of course unaweza kutumia hii pixels, umeona, lakini sasa mara nyingi tunatumia DP. Ni kama kwenye website of course natumika pixels kwa ajili ya kuspecify size ya kitu fulani, au unaweza kutumia centimeter, au unaweza kutumia percentage, lakini huku inapendeza kutumia hizo
just pixels. Then inatengeneza linear layout nyingine, so nitafungua tag, nitaanza na capital letter, so nitafungua linear, then urefu utakuwa ni match parent, then upana utakuwa ni match parent, then urefu utakuwa ni wrap. Wrap content ni urefu ambao unaziangalia zile text zako, zile content zako ulizonazo, zikiwa chache basi na urefu na nyuna jibana vile vile kulingana na content, ndio inaitwa ni wrap content. Then let's put the background. Background manake hii ni rangi itakayoonekana kule kule nyuma. So rangi kuna namna mbili ya kuspecify. Naweza nika specify rangi hapa hapa kwa kuandika zile hexadecimal values. For example FFAA. Hapo nitakuwa nimepata rangi hii. Kama unavyoiona. Hiyo ni hexadecimal values. So namna ya kwanza kuspecify rangi ni hivyo, lakini namna ya pili ya kuspecify rangi unakuja katika directory inaitwa values, then colors. Hizi ndo rangi ambazo zitatumika kwenye kwenye website yetu. So mimi hapa nadi rangi, nafungua tag, naandika color, then color name. Ina color naita kwa ajili ya ya navigation header, so nitaandika navigation header. Na hii kumbuka color name na yenyewe ni kama variable na declare, lazima ufuate kanuni. Then baada ya kuandika hivyo, hiyo rangi yenyewe sasa na specify hapa kwa kuandika hexadecimal values zake, labda FFA. Sasa kama hujui kuandika rangi pengine na kupa shida, wewe andika tu rangi yoyote, afu njoo hapa click hiyo rangi. Ukisha click njoo specify safu. For example mimi nachagua rangi labda pengine iwe hii. So itaiadi hapa hexadecimal values zake kwamba ni hii hapo. So nitakuja hapa kwenye navigation header, then color. Hapa sasa nitaandika sasa hiyo rangi ambayo nataka niweke hapa ipo kwenye path ifuatayo. Nitaandika at, nitaandika color. Of course hii ipo kwenye values, hii colors ni file. So color, then color, then color yenyewe inaitwa navigation header ambayo ndio ile jina ambayo niliipa pale. Baada ya kufanya kitu kama hicho, basi nafanya nini? Nafunga kama hivi. Then kinachofuata ni kuweka picha ambayo inaonekana hapa. So hapa kulikuwa na picha kama unavyoiona. So picha kwenye masuala ya website, of course inatumika tag inaitwa ni image source. Kama ulishajifunza web design, inatumika image source, unaandika path, una of course unaweka na attributes nyingine kama width iweje, height iweje. Hiyo ni kwenye masuala ya website huko. Lakini huku tunatumia tag moja inaitwa ni image. Of course ni image view hii hapa. So chochote unachoki add lazima ukipe attributes ya width na height, lazima ziwepo. So width iwe ni wrap content, na hii hapa height iwe ni wrap content. Yani picha jinsi ilivyo ionekane hivyo hivyo, kwa sababu sometimes picha original ukiibadilisha urefu kaweka unaotaka wewe, unapoteza ile nani, ile quality yake inakuwa inapotea, kwa sababu urefu wake umekuwa umejibana kulingana na pixels zilizopo. So kiongeza urefu, ile quality ya picha inapotea. So lazima ni specify hiyo picha ipo wapi. Kumbuka picha tulisema tunaweka hapa kwenye directory inaitwa drawable. So lazima hiyo picha uiweke iwepo. So mimi picha nazo of course ndizipo hapa kwenye computer yangu. Then inakuja hapa na ikopi tu picha yangu hii. So kama utakuwa na picha wewe tayari itapendeza zaidi, na copy hiyo picha, nakuja kwenye Android studio yangu, nakuja hapa kwenye drawable na right click hii drawable, then ninakuja ku paste hiyo picha. Then ninahakikisha kwamba na paste kwenye hii hapa drawable, achana na hii version 4 hii hapa. Then na click enter, then na click enter. Hapa kama jina nataka ni rename, naweza nikarename jina, lakini file extension.png hakikisha hujaitoa. By then na click okay. So niki double click picha yangu utaiona hii hapa icon.png. So nitakuja hapa nitasema source hii hapo, then nitachagua hii hapo, nitaandika lile jina linaloitwa icon. Sasa picha yangu inaitwa ni icon hii hapa. So nikiandika tu icon itaiona, atasema hiyo icon ipo kwenye path ifuatayo, ipo kwenye drawable, then kuna hiyo picha inaitwa icon. Au unaweza kaanza tu hapa kuandika path mwenyewe manyo tu at, of course utaandika drawable. So ukiandika tu ile drawable, yeye atakuletea picha zote zilizoko pamoja. So na click hiyo icon yangu, then by then kinachofuata nini?
na close, na close tag yangu namna hiyo. So mpaka kufikia dakika hiyo basi nitakuwa nimeshamaliza kutengeneza navigation header. So hapo nimetengeneza hii navigation header, nimetengeneza na hizi manyu. Kwa pamoja hizi ili ziweze kuwa pamoja kuziunganisha kati ya items hizi na hii navigation header, lazima uchukue lijumba limoja ambalo linaitwa navigation drawer. So navigation drawer yenyewe ndio itazicollect sasa hizi navigation header na hizi items. Kitendo hicho kinaenda kufanyika kwenye main activity. Main activity. Kumbuka tulisema hii ni activity. Kwenye Android unapotengeneza page, kwa mfano na website, of course inaitwa web page kama ni home.html au aboutus.html. Sasa huko tunaziita ni fragment. So zina majina mawili, ima ikawa ni fragment au ikawa ni activity. Ukisha sema fragment, manake hii inategemea mtu anapokuwa anafungua program ya Android. Kwa mfano kama mimi hapa, hii ni fragment, lakini haifunguki yenyewe isipokuwa kuna sehemu imejishikilia. Inaitegemea activity. Activity ndio ambayo inafanya kazi. Fragment yenyewe haiwezi kusimama peke yake. So ina maana sasa fragment zote zinakuwa zimekuwa attached kwenye activity moja, ndo concept hiyo. So hizi fragment zote of course zipo ngapi hapa? Zipo tano. Zote unazi embed kwenye activity moja. Kwa hiyo hapa iliyofunguka ni activity, lakini activity ile inazibeba zile fragment. Sababu fragment yenyewe ni just a view tu, wala sio ambayo itaweza kusimama peke yake. So ina maana sasa hii navigation drawer ambayo itazibeba hii items na navigation header zinakuwa katika activity, sababu na hizi zenyewe haziwezi kufunguka peke yake. Kwa kwenye Android kinachofunguka ni activity, sio fragment. So fragment hizi haziwezi kufunguka, isipokuwa tu ni kama layer fulani hivi, ambayo layer hii unaziimbedi zote kwenye main activity. Ni kama website tu, unapotengeneza zile page zako za web unaweka picha, unaweka linki. So zile linki, zile picha zote haziwezi zikakae one one, ni lazima zikae katika web page ile ile hypertext document yenyewe, ile page yenyewe ndio itazibeba zile kodi za HTML, haziwezi zikakae one one. Basi na hapa ndio hivyo hivyo kwamba hizi fragment haziwezi zikakae one one, kwa sababu fragment ni just a view. So hii concept naomba uinase, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanazichanganya kati ya activity na fragment. Activity ni kitu kingine, fragment ni kitu kingine, lakini zote zinafanya kazi moja ya kudisplay content. Isipokuwa tu activity inaweza kusimama peke yake, ila fragment lazima uimbedi kwenye activity. Na manake sasa hapa nita double click sasa ili kuifungua sasa hiyo activity yenyewe. Nikishaifungua hiyo activity, hapa kwenye activity ndo nitazicall sasa. Nitacall navigation header, nitacall items. Zote nitazicombine kwenye kitu kimoja kinaitwa navigation drawer. Then hiyo navigation drawer nitaenda nitaiweka sasa pale kwenye activity main. Na hizi fragments zote zitafungukia kutokea kwenye activity main.